Habari, karibu katika kipindi cha kozi ya lugha. Kipindi hiki hukuletea mafunzo mbalimbali ya lugha ya Kiswahili ili kwamba uweze kujifunza vitu vya muhimu sana na vya msingi katika kuzifahamu lugha hizi na hata kuzizungumza. Kwa ni kuombe sana uweze kuwa makini katika mafundisho haya ili uweze kujifunza. Mimi naitwa Deborah Mwita, twende pamoja mpaka mwisho wa kipindi hiki. Wakati wa kujifunza lugha ya Kiswahili kama ilivyoanda, basi tunakuwa na maneno kadhaa hapa kwa ajili ya kuyachambua na kupata tafsiri yake, kama ambavyo mwalimu Amos Makiya anakuwa anatupatia tafsiri ya maneno hayo. Mwalimu, habari ya leo? Nzuri, habari za siku? Salama kabisa, sijui wewe kulikotoka. Mimi hali njema, nyumbani hawajambo. Kabisa. Nashukuru tena kwa fursa hii. Kukutana na kuweza kujadili maneno ambayo baadhi yametumwa na msikilizaji na mengine ambayo pia umekuja nayo. Ndiyo. Hiyo ni sauti ya mwalimu Amos Makiya, msikilizaji, na hii unayoisikia ni sauti yangu, naitwa Deborah Mwita. Tunaanza mwalimu na neno linasema vunga. Vunga. Mm-hmm. Vunga. Vunga neno la siku nyingi kidogo la Kiswahili na bado linatumika. Vunga, maana ya asili ya vunga ni nywele nyingi ambazo mtu hazitunzi, zimekaa tu shabarala hivi. Yani hazitunzwi. Kwa mfano unakuta mtu mwenda wazimu labda. Nywele anakuwa na vunga. Zile nywele. Hata watu wengine wenye akili timamu wapo. Wapo ambao mtu anaacha nywele tu anafikiri ndio mtindo. Maza ndio vunga sasa. Kwa nini vijana wawe na vunga? Lazima wawe wastarabu. Nywele ziwe nzuri, wachane na kuzali. Wasiweke vunga. Vunga kama kitendo pia. Ni ile neno la kusema yani unasema maneno yasiyo kuwa ya kweli. Unavunga watu, unawadanganya. Unaongopa. Ndio. Unavunga, unaenda kuwavungia watu au unavunga, unasema uongo, unadanganya, unavunga. Ndio. Alafu ina maana nyingine. Vunga pia ni ile kitendo cha kutatiza kitu. Kutatiza kitu labda kwa aghalab kwa kitambaa. Unakiviringa. Juu ya kitu fulani kingine unakitatiza, unakiviringa. Unavunga pia. Ina maana hizi tatu hizi. Haya. Dutu. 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 Kilima kidogo. Kilima kidogo. Kichuguu au chuguu unaita dutu. Hawa mtu wanashona dutu, wanaweza watengeza dutu, wanatengeza chuguu. Si ndio? Kama kilima fulani kidogo hivi. Dutu pia inaweza kuwa na umbo fulani, sura ya kitu. Au kitu fulani hivi ni dutu. Dutu pia inaweza kuwa na maana nyingine inayofanana ile ya kichuguu. Ni ile kipele mwilini, inaweza kuwa au usoni. Tunakitaga pia kijiwe cha usoni. Si ndio? Unaweza kapenda kakita chunjua. Si ndio? Kile kipele. Unaweza kakita pia chuka. Hicho ni kipele. Pia dutu, maana nyingine ya mwisho kwa leo ni kitabu. Kitabu. Kitabu kikubwa. Dutu. Chuo. Sema kasoma katika chuo cha Isaya. Katika kitabu cha Isaya, kitabu kikubwa. Kinaitwa pia dutu. Maliwato. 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 Hata nyumbani ipo eti. Maliwato. Maliwato ni bafu. Ni bafu? Ndiyo, sehemu ya maalumu kwa ajili ya kuogea. Inaitwa bafu. Kumbe. Unapoenda sehemu ya kujisaidia inaitwa choo. Choo. Au inaitwa nini? Msalani. Msala. Si ndio? Uwani. Lakini kwa sababu zinawekwa pamoja. Uwani si ni nyuma ya nyumba huku. Mahali pa kupumzikia. Wana maana unaenda kupumzika. Lakini uwani hasa ni sehemu ya kupumzikia. Kwa hiyo maliwato, kwa sababu watu wanachanganya na bafu, wanakwambia nenda kwenye maliwato. Wakati unaenda kujisaidia wendi kuoga. Anakwambia nenda kwenye maliwato, ni makosa. Kwenye maliwato ni sehemu ya kuoga. Kwa maliwato ni sehemu ya kuoga tu. Sehemu ya kuogea ambao ndio bafu tunaita. Ambao ndio bafu. Na chooni si ndio msalani kule? Ndio. Haya mwalimu, kwa leo tunaishia hapa. Nashukuru sana kwa msikilizaji kuendelea kuleta maneno. Nafikiri yanatutia moyo, na wasiogope walete, tutajadiliana pamoja. Ndio.